Da, semani ni sojua mwanangu kwenye katika kuwaso ni sojua ndo kama hivyo. Da, wea acha ni sojua. Uwa, pale jana nini nimeingia pale kati. Nimekuta na mchizi kalambala hilo la hatari, sunajua. Da! Jaka katika pita pita zangu, nimekutana na piskali bonge pini. Duh. Pini la kwenda yani mwanangu wezi kuamini yani babu. Blati mbona wewe, kuelewi wana mate mate mingi rafiki yangu. Da, mwanangu alisikia chef chef. Kwa hiyo, mke wangu mama Kei. Sasa tumsaidie nini? Ah. Ujauzito ameshika ameshika yeye uchungu ajisikia mimi. Sema nini blati? Utauponza. Ponza? Eh, utauponza. Mm.